Mapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Hanwa Style, mdada mrembo, mdada unaipenda kupendeza, mdada unaipenda kuenda na wakati. Karibu tuangalie kwa pamoja design mbalimbali nzuri Mishono Classic, design pendwa za Mishono yote na kwa umetoka. Kila siku utaipata hapa, it is Hanwa Style. Tafadhali usisite kusubscribe mpenzi mtazamaji, na kusubscribe ndipo unapopata nafasi ya kujionea style nzuri na classic kabisa zinazokuwa zimetoka kila siku. Hivyo karibu sana mpenzi mtazamaji, hapa tunaweka back to back video kila siku, video mpya, Mishono mpya inayokwenda na wakati na ya kisasa kabisa. Tumao tenjo kuangalia video hii, like video hii, kwa video nyingi zaidi comment hapo chini kwa maoni, ushauri, chochote ungependelea tukuwekeni katika channel hii. Tafadhali usisite kuandika comment yako hapo chini, tunasoma comment zote na kuzifanyia kazi. Na katika mitandao mingine ya kijamii mpenzi mtazamaji, huko TikTok utatupata kama @yahoo, it is Hanwa 4. Pia Facebook group utatupata katika group letu la Mishono mipya vitambaa. Tunashare style nzuri, classic na za kisasa kabisa. Asante, karibu tena hapo baadaye. Enjoy.